Na tukijitosa sasa katika ulingo wa spoti ni kwamba draw ya mchuano wa soka wa Talanta Hela iliandaliwa hapo jana huku timu zinazopigiwa upatu kutamba zikitenganishwa kwenye makundi huku mechi zikitarajiwa kuanza jumapili hii. Kaunti ya Busia na Kakamega zimeorodheshwa kwenye kundi A sawia na Nandi na kaunti ya Kwale. Katika kundi B, Homa Bay imejumlishwa pamoja na Wajir na West Pokot na vile vile kabisa Kisii. Kwenye wenyeji Nairobi watapambana dhidi ya kaunti za Kisumu, Nyeri na Samburu kabla ya Wasingishu. Na vile vile kabisa mechi hizo zitachezwa kwenye viwanja vya Kasarani, Nyayo, Jamhuri na Kirigiti. At the Kenya Academy of Sports headquarters for verification and accreditation. Everything is all set and everyone is ready to witness the most thrilling tournament ever in this country. To tell you how serious we are about this tournament, we have blocked all sporting activities from our top sporting arenas. Kasarani Stadium is blocked, Nyayo Stadium is blocked, Kirigiti Stadium is blocked, Jamhuri grounds are blocked for this tournament and this tournament only.